Karibuni tena. Jina langu ni Miss Masao na leo tutakuwa tuna pishi letu la dagaa. Jamani, kama mnavyoona dagaa wamependeza, na katika pishi letu la leo tutakuwa tuna mahitaji yafuatayo. Tutahitaji dagaa ambao ni dagaa wangu tu wadogo wa Mwanza, tayari nimeshawatoa vichwa, nimewaosha vizuri. Pia tutahitaji nyanya ambao nyanya yangu ni tayari nimesha-grate na kuichemsha kidogo. Pia tutahitaji karoti ambao karoti yangu ni hiyo nimeshaikwaruza tayari. Pia tutahitaji hoho zangu ni hizo nimeshakatakata, na limao. Tutahitaji limao kwa ajili ya ladha. Unaweza kuongeza limao, ni wewe tu, mapenzi yako. Pia tutahitaji vitunguu ambao tayari nimeshakatakata vitunguu vyangu ni hivyo hapo. Pia tutahitaji tomato paste. Tomato paste yangu ni hiyo hapo. Tayari nilikuwa nishaitumia kidogo, kwa hiyo bakia ndio hivyo nitaimalizia. Na pia tutahitaji chumvi, na tutahitaji kitunguu saumu na tangawizi ambao tayari nimeshavitwanga hivyo hapo, na pia tutahitaji mafuta. Tutaanza kuweka sufuria yetu katika jiko, tutaweka na mafuta. Pia tutaweka sasa mafuta kishapata moto, tutachukua ile dagaa ambao tayari nilikuwa nishaosha vizuri, nitawaweka. Nitaanza kwa kukaanga dagaa wangu. Namna hii ukianza kukaanga dagaa wako wanazidisha ladha. Yaani ladha ya dagaa inakuwa ni tamu zaidi, tofauti na ukianza tu kwa kwanza kupika afu baadaye ukadumbukiza ile dagaa. Kwa hiyo nitaanza kuwakaanga, nitawakaanga dagaa wangu vizuri kwa dakika kama 3-4, kisha nitaendelea. Baada ya dakika zangu 4, unaona dagaa tayari hapo wameshakaangika kama hivyo. Na dagaa wakiwa wanakaangika wanakuwa na tabia ya kufyoza mafuta. Kwa hiyo niliongeza tena mafuta kidogo, na hapo nitaweka sasa vitunguu vyangu kwa ajili ya kukaanga pamoja na hizo dagaa. Nitaweka vitunguu, nitakaanga. Baada ya kama 3 vitunguu vitakuwa tayari vishakaangika kidogo, nitachukua sasa kitunguu saumu changu pamoja na tangawizi ambao nilikuwa nimeshavitwanga pembeni. Nitaweka, lakini nimeongeza mafuta kidogo kwa sababu mafuta yanaendelea kunyonywa na dagaa jamani. Kwa hiyo ukiwa unapika usiweke mafuta mengi all at once. Weka mafuta kidogo kidogo. Kwa hapo nitaweka kitunguu saumu changu na tangawizi, nitakoroga hivyo. At this point, kusema ukweli, yani jiko langu lote linatoa harufu nzuri. Kuna harufu ya dagaa, kuna harufu ya hicho kitunguu saumu na tangawizi, kuna harufu ya kitunguu jamani. Yani ni kunanukia. Dakika 2-3 sasa nitaweka karoti zangu pamoja na zile hoho ambazo nilikuwa nimeshaziandaa pembeni. Nitaweka zenyewe hapo kama hivyo mnavyoona. Baada ya kuweka nitakoroga sasa kama dakika nyingine tena 2-3 kwa ajili zenyewe zikaangike vizuri pamoja na dagaa na viungo ambavyo nilikuwa nishaveka mwanzoni. Baada ya dakika zangu kama 3 sasa nitachukua nyanya yangu, nitamiminia humo kwenye dagaa, nitakoroga nyanya yangu vizuri. Kisha nitachukua na ile tomato paste ambayo tayari nimekuwa nimeshaweka pembeni, na nyinyi nitaiminyia hapo. Tomato paste haikuwa nyingi sana, ila tomato paste ukiwa nayo nyingi pia unaweza ukaweka, inazidisha ladha, inazidi kuwa nzuri. Kwa hiyo nitaweka na tomato paste yangu. Baada ya dakika kama zangu 2 sasa tayari nimeshakuwa kila kitu, nimeongezea maji tena hapo kidogo, sidhani kama nimewaonyesha. Alafu pia nitaweka na chumvi kwa ajili ya ladha. Alafu nitakoroga tena kidogo, nitaifunikia dagaa zangu kama dakika 5 ili waweze kuiva pamoja na zile nyanya ambazo tayari nilikuwa nishaweka. Kwa hiyo nitaacha dagaa wangu, baada ya dakika 5 dagaa wangu watakuwa wameshaiva na tayari kwa ajili ya kula.
Hapo nilienda nikaongezea tena chumvi kidogo baada ya kuona ladha ilikuwa haijafika. Jamani, kama umeshafika at this point, ninaomba msubscribe. Najua sikuleta video Ijumaa iliyopita, ila nitaendelea kuleta video kila Ijumaa. Ninaomba mcomment, kusubscribe ni bure, like, share na click hiyo bell kwa ajili ya notification. Dagaa ni hapo watamu sana. Karibuni tena na please share my video.